Karibuni sana, Kiswahili ni rahisi. Leo tunalinganisha na kulinganua hadithi ya Mame Bakari na ile ya Shoga Kedada na Ndevu. Hivyo kulinganisha ni kuangalia jinsi zinafanana na kulinganua ni kuangalia tofauti. Hivyo tuanze kwa kulinganisha. Kwa hivyo hadithi zinafanana kwa namna gani? Kwanza, katika hadithi zote mbili kuna wasichana wanaopata mimba. Katika hadithi ya Shoga Kedada na Ndevu, Safia anapata mimba. Katika Mame Bakari, Sara vile vile anapata mimba. Pili, kuna siri. Hadithi ya Shoga Kedada na Ndevu, kuna siri baina ya Kimwana na Safia. Na pia katika hadithi fupi ya Mame Bakari, kuna siri baina ya Sara na Sarina. Tatu, waathiriwa wote ni wasomi. Katika hadithi fupi ya Shoga Kedada na Ndevu, Safia anaomba ruhusa ili kurudurusu na Kimwana. Anamwambia wazazi wake kuwa anataka kudurusu na Shogake. Na katika hadithi fupi ya Mame Bakari, Sara anaenda bisheni, yani yale masomo ya ziada. Nne, hadithi fupi zote zina kifo au kuna kifo. Safia alikufa akiavya mimba, nalo janadume lililombaka Sara linapigwa hadi kifo. Tano, katika hadithi zote kuna hofu. Katika Shoga Kedada na Ndevu, mamake Safia anahofia Safia na mimba. Na katika Mame Bakari, Sara anakosa kuwaambia wazazi wake kuwa na mimba kwa kuwa anahofia kuwa kufurushwa hasa na babake na kutengwa na wazazi. Sita, katika hadithi zote kuna ujanja. Katika Shoga Kedada na Ndevu, Kimwana anavalia buibui kama ujanja, ilhali yeye hata ni mvulana ni waweze kuonekana kuwa yeye ni msichana ambaye rafikie Safia wanakuja kudurusu naye. Na katika Mame Bakari, Sara anavaa jilbabu ili kuficha ujauzito. Kumbuka kuwa katika Shoga Kedada, Kimwana havalii tu buibui, vilevile hujifunika gubigubi. Saba, katika hadithi zote kuna urafiki. Katika hadithi ya Shoga Kedada na Ndevu, Safia na Kimwana ni marafiki. Na katika Mame Bakari, Sara na Sarina ni marafiki. Nane, katika hadithi zote walioathiriwa ni wachamungu. Samahani, katika hadithi zote walioathiriwa wanaonyesha kufuata dini. Wanaonyesha kivipi? Katika Shoga Kedada na Ndevu, Safia alikuwa anafuata dini kwa mjibu wa wazazi wake, ambavyo tulikuwa tunaelezwa kuwa yeye wakati wote anavaa buibui ule ushungi. Na katika Mame Bakari, Sara alijulikana na wazazi wake kwa tabia za uchamungu. Tisa, katika hadithi zote kuna kufichuliwa kwa siri. Katika Shoga Kedada na Ndevu, Lulu anafichua siri kuwa shogake Safia ni mwanaume na alimuona kama wako pamoja kitandani. Na katika Mame Bakari, Belua anafichua siri kwa wazazi wa Sara kuwa Sara alibakwa na ni mjamzito. Katika hadithi zote waathiriwa wanaenda hospitalini. Katika hadithi ya Shoga Kedada na Ndevu, Safia anaenda kuavya mimba, naye Sara anaenda hospitalini kupata matibabu. Sasa tuseme tu ni yale matibabu ya kukaguliwa kabla ya kujifungua, kwa sababu mwanzoni Belua alikuwa anakuja pale kumwangalia nyumbani, lakini wakati mimba ilipokuwa sasa ilikuwa ni aende hospitalini. Ndio sasa hapo pia yeye amekwenda kwenye hospitali. Katika hadithi zote mbili waathiriwa ni wasichana. Katika hadithi fupi ya Shoga Kedada na Ndevu ni msichana ambaye ni Safia, na katika Mame Bakari ni Sara ambaye anabakwa. 12, katika hadithi zote wasichana waliokuwa na mimba walipitia changamoto
Sasa hizi ni changamoto zinazotokana na ujauzito. Katika hali yao, katika shoga kidada ana ndevu, Safia anatapika tapika. Ndio maana hata mamake anaingia na hofu na kumuuliza maswali. Na katika Mame Bakari, Sara alikuwa na ukiwa na udhaifu, hofu kuwa watu wengine kujua, na vile vile alikuwa na ile hofu wakijua watakavyomuona. 13. Katika Mame Bakari, wazo la kuwavya mimba linamjia Sara akili, lakini anakataa kuwavya mimba. Ilali katika shoga kidada ana ndevu, Safia vile vile anakuwa na lile wazo, hata anaavya mimba. Kwa hivyo kote kuna kuwavya mimba, na wote husika walishapata mawazo ya kuwavya mimba. Tuangalie kulinganua kwa hadithi ya shoga kidada ana ndevu au na Mame Bakari au zile tofauti. Kumbuka wakati unalinganua usichore jedwali. Tafadhali eleza. Upasi kuchora jedwali, haitasaishwa. Wakati wote andika zile tofauti. Katika hadithi fupi ya shoga kidada ana ndevu, Safia anajihusisha na ngono na kimwana. Kwa hivyo yeye ndiye anajisababishia ule ujauzito. Ilali Sara alibakwa na janadume. Pili, kwenye hadithi ya shoga kidada ana ndevu, Safia anakana ujauzito wake. Ndio maana anaavya mimba. Kwa hivyo anaukana ujauzito. Ilali Sara katika Mame Bakari anakubali mimba yake na hata mweleza rafikie Sarina. Tatu, katika shoga kidada ana ndevu, Safia anasomea nyumbani. Ni anafanya ule kudurusu pale nyumbani. Ilali katika Mame Bakari, Sara anakwenda darasa za zile wanazita pale tuisheni. Nne, katika shoga kidada ana ndevu, Safia yuko darasa la nane. Ilali katika Mame Bakari, kiwango cha masomo cha Sara akijatajwa. Kwenye hadithi ya shoga kidada ana ndevu, tunatajiwa jina la babake Safia kama mzee Bwana Masudi. Ilhali katika hadithi ya Mame Bakari, jina lake alijatajwa. Ilali kumbuka kuwa baadhi ya watu au vitabu wanakisia kuwa alikuwa anaitwa Bakari kwa sababu Mame Bakari ni yule mtu ambaye alijifungulia, alikuwa mamake baba yake Sara. Kwa hivyo tukasema Mame Bakari, Mama Bakari. Kwa hivyo kuna kisia ni Bakari, lakini alijatajwa. Sita, katika hadithi ya Mame Bakari kuna sherehe ya kuzaliwa kwa Mame Bakari. Ilali katika shoga kidada ana ndevu, kuna maombolezi ya kifo cha Safia. Katika shoga yake dada ana ndevu, rafikie Safia ni mvulana kimwana. Na katika Mame Bakari, rafikie Sara ni msichana Sarina. Nani, hatujaambiwa kilichompata kimwana baada ya kugunduliwa kwa kuavya mimba kwa Safia na akafa. Katika shoga kidada ana ndevu, ilhali katika Mame Bakari unaelezwa kuwa janadume liliuawa baada ya kugunduliwa, lilimbaka Sara, na wakati ambapo watu walikuwa nalipika pale nje nyumbani kwa kina Sara. Tafadhali niandikie maoni pale chini na unieleze ile video nitafanya ambayo unaihitaji wakati ujao. Shukran sana kwa kusubscribe, kwa kusikiliza.